jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, tunaendelea na mfurizo wa tafakari zetu za kila Jumapili, tukilenga masomo ya Jumapili husika. Tafakari hii ni ya Jumapili ya 31 ya mwaka A wa kanisa. Na tuanze na tafakari yetu na somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya kwanza aya ya 14 mpaka sura ya pili aya ya pili na aya ya 8 mpaka ya 10. Ili tuweze kwenda pamoja vizuri, naomba tusikilize somo hili. Somo la kitabu cha Nabii Malaki. Mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Na sasa, enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama mtaki kusikia na kama mtaki kuitia moyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilani baraka zenu. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo, mimi nami nimewafanya ninyi kwa kitu cha kudhalauliwa na unyonge mbele ya watu wote. Kama vile ninyi msivyoshika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Je, si sote hatuna baba mmoja, Mungu aliyetuumba si mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, kulinajisi agano la baba zetu? Neno la Bwana. Utangulize mfupi juu ya kitabu hiki cha Nabii Malaki. Nabii Malaki ni mmoja wa manabii wa Agano la Kale, na ni mmoja wa manabii wa mwisho kabisa. Nabii huyu, ukisoma kitabu chake ambacho si kirefu, ni sura chache, ana mafundisho mazuri. Na katika muktadha huu wa somo hili la leo, anawalenga makuhani. Kitabu hiki kimeandikwa baada ya Wayahudi kutoka utumwani Babeli. Wamerudi nyumbani, wamelijenga tena hekalu. Lakini hali ya kidini ilikuwa si nzuri. Makuhani walikuwa wamesahau kazi yao, walikuwa wafundishi neno la Mungu kama inavyotakiwa kuwa. Sadaka zilizokuwa zinatolewa katika hekalu, walikuwa wameruhusu watu wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ambazo si sadaka zilizo safi. Mfano, mtu anapaswa kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu mnyama wa kuchinjwa na kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, anatoa mnyama ambayo kwa mfano ni kilema, au anatoa mnyama ambaye amekonda konda. Sadaka sio zile za kweli, ambapo tunasema kwamba mtolee Mwenyezi Mungu kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini maadili ya watu yalikuwa yamelegea, hata maadili ya makuhani wenyewe. Makuhani wenyewe kufundisha neno la Mungu walikuwa walifundishi kikweli kweli. Kumbe ni katika mazingira haya sasa Mwenyezi Mungu anamtumia Nabii Malaki kuleta ujumbe mzito kwa makuhani. Ndio maana somo hili unaona linawalenga moja kwa moja makuhani. Na Mungu tumesikia anawaambia kwamba hivi, kama mtaki kusikia na kama mtaki kuitia moyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana Mungu wa majeshi, basi nitawapelekeni laana. Mungu alikuwa amekasirika sana kupitia huyu Nabii Malaki. Mpaka nasema mmewakwaza hata watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi. Kwa hiyo hali ilikuwa si nzuri, na ndio maana Mungu anawakaripia, anasema atawalaani ikibidi hao makuhani. Somo hili, ndugu zangu, linaelekea pia na somo la Injili. Naomba tuende somo la Injili, alafu tuje tuone tunajifunza nini moja kwa moja kutoka katika masomo haya mawili. Somo hili la Injili, na lenyewe Yesu anawalenga viongozi wa kidini.
na safari hii anawaandama au anawakaripia hao waandishi pamoja na Mafarisayo. Waandishi walikuwa ni watu gani? Waandishi pamoja wana kwamba wanakemewa na Bwana wetu Yesu Kristo, hata Mafarisayo, lakini walikuwa na majukumu ya muhimu katika dini ya Kiyahudi. Mfano waandishi hawa kama neno livyo, walikuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanaliandika neno la Mungu vizuri. Mfano wao ndio walikuwa na jukumu la kuandika neno la Mwenyezi Mungu, zile kama ni sheria za Mwenyezi Mungu, vitabu mbalimbali walivyokuwa navyo, kuviandika kuhakikisha kwamba hata vizazi vinavyokuja vinapata hilo neno la Mungu. Tukizingatia kwamba na kujua kwamba wakati huo mfano hakukuwa na mashine za kuchapa vitabu, hakukuwa na vitu kama kompyuta na kadhalika. Kwa wao ndio walikuwa wanaandika hata kwa mkono ile neno la Mungu. Ilikuwa ni jukumu lao. Na kuhakikisha kwamba watu wanalijua neno la Mungu na kuliishi. Mafarisayo pamoja na kwamba wanakemewa na Mwenyezi Mungu, walikuwa watu wa muhimu sana katika dini ya Kiyahudi. Wao ndio walikuwa wanahakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Sheria zinafuatwa kama ambavyo zilivyo. Naona. Sasa Yesu ni wazi anawakemea, hakupendezwa na mwenendo wao, kwa sababu wao walikuwa na kiburi cha aina fulani, alafu wao waliwaambia watu watende vitu fulani na wao walikuwa hawavitendi. Kwa hiyo basi katika somo la kwanza, Mungu kupitia malaki anawakaripia na anawakemea makuhani. Katika somo la injili, Yesu anawakemea makuhani, anawakemea waandishi pamoja na Mafarisayo, pamoja na mambo mazuri waliokuwa nayo, lakini wenyewe walikuwa wamekengeuka. Tusikilize somo la injili kutoka Mathayo 23 aya ya kwanza mpaka ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Kumbe unaona, wameketi katika kiti cha Musa, maana yake ndio wanasimama badala ya Musa, ndio maana yake. Na unaona anawaambia kwamba Yesu anawaambia wale makutano, wanayowaambia basi muyafuate na muyatende, lakini kwa mfano wa maisha yao msifuate. Unaona? Kumbe walikuwa na kitu ambacho ni kizuri, ila walikuwa wamekengeuka. Yesu anaendelea. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwisha watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Kama ni sheria, kama ni mambo magumu, naambia wengine watende lakini wenyewe hawatendi. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa upanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Sasa unaona Mafarisayo kosa lao waliokuwa nalifanya, kwamba wanapenda kuketi viti vya mbele, wanapenda heshima, wasalimiwe na watu. Hilo ndio ilikuwa changamoto yao kubwa sana. Lakini walikuwa wameketi kwenye kiti cha Musa, wanafundisha yale ya Musa, ila wao kuyatenda kama inavyopaswa kuwa haikuwa hivyo. Na wao walikuwa wamejisahau kama wale makuhani wa Agano la Kale ambao Nabii Malaki alikuwa anawakaripia. Alafu anaendelea Yesu kuwafundisha wanafunzi wake, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja naye ni Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Kwa hiyo unaona, haya masomo mawili yamewalenga makuhani, yametulenga sisi viongozi wa dini. Labda pengine nilikuwa wakati natafakari somo hili, nilikuwa nasema labda ingeweza tafakari ikatolewa na mtu ambaye si kuhani wa moja kwa moja, labda angeweza kutupa fundisho zuri sana sisi makuhani, kwa sababu labda kuhani mwenyewe unaweza ukajihurumia ukasema hapa siwezi nikajisema, au kwa vile wewe ni kuhani ni wazi
uwezi ukajisema sana, lakini kitu ambacho naweza nikakiona moja kwa moja katika ukweli wake ni kwamba viongozi wa kidini tunalo jukumu kubwa sana la kuifundisha imani, kuishi imani kadiri Mwenyezi Mungu anavyosema na tunavyopaswa kufanya katika maisha yetu. Kusema ni kitu kimoja na kutenda ni kitu kingine. Mafarisayo walisema, walifundisha, lakini walitenda kinyume chake. Hao makwani wa somo la kwanza walijisahau. Nilikuwa najaribu kutafakari, ukiangalia kwenye historia ya kanisa, kwa wale mnaosoma historia ya kanisa, vipindi mbalimbali, kuna mara ambapo ulikuwa unakuta makuhani vile vile wanajisahau, kanisa linayumba sana. Lakini tunasema kwamba kanisa lina sura mbili, sura ya kwanza ya kimungu na sura ya pili ya kibinadamu, na hivi vyote huenda pamoja. Sura ya kimungu kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amelianzisha kanisa na mambo haya yanayofanyika yote ni ya kimungu. Lakini sisi binadamu ndio tunaolitangaza hili neno la Mungu, ndio tunalolifundisha neno la Mungu, ndio tunatoa mafundisho ya kimungu. Wakati mwingine, kwa vile sisi ni binadamu, wakati mwingine binadamu unataka kuwa mbele zaidi na tunajisahau na tunaweza tukawakwaza watu. Sasa je, tufanye nini? Wakati tunaandaa kipindi hiki tulikuwa tunajaribu kushirikishana na mwenzangu ambaye pengine haonekani hapa, yupo nyuma ya kamera, kwamba nilimuuliza swali, hivi wewe kama makwani mfano unaona wamekengeuka au unaona hawatimizi wajibu wako kwa hali ya sasa, wewe kama muumini ungelifanya nini? Kati ya majibu alionipatia sema kwamba pengine tuwe tunatoa mafundisho kwa waamini wetu ya kuhamasisha wasiwe na woga watukosoe. Ni jibu zuri sana. Lakini nilikuwa najiuliza ungelichukua mapadre 100 ghafla hivi pap ukawapa jibu hilo, ni mapadre wangapi au makwani wangapi wangekubaliana na hilo? Pengine baadhi yao wangelisema nifundishe mtu namna ya kuja kunichallenge katika utume wangu, ingelikuwa ngumu sana. Lakini ndivyo ilivyo. Tunapopata watu ninyi waamini mkatushauri, mkatuongoza, kwa sababu na sisi ni binadamu, tunaingia kwenye mstari. Cha kwanza hicho. Lakini cha pili ni waombe zaidi ya ushauri, mtuombe. Sisi ni binadamu, sisi ni malaika. Hazina hii ya thamani kubwa ya maneno ya Mwenyezi Mungu ni hazina kubwa ya thamani, lakini imo kwenye vyombo vya udongo kama Mtume Paulo anavyosema. Tunashika kitu cha thamani kubwa cha kimungu, lakini sisi wenyewe yani kama hatuna thamani, vitu vya udongo. Ni kama kuchukua kitu cha thamani kama dhahabu, umehifadhi kwenye labda kwenye chungu cha udongo. Dhahabu ina thamani kubwa sana. Na hivyo tunaweza tukajisahau. Mimi na imani katika sala, katika maombi yenu, sisi viongozi wenu wa kidini tunapokengeuka, tunaposhindwa kujitambua au tunapoteleza na kuanguka, mkituombea, mkitushauri, tutasimama na tutaendelea vizuri kuwapa mafundisho na kuwaongoza. Lakini kitu cha tatu na cha msingi sana, mesikia Yesu anawaambia wale makuhani, wale mafarisayo pamoja na waandishi, kwamba hao wameketi katika kiti cha Musa. Niwaza hata sisi tumeketi kwenye kiti cha Musa. Tumepewa mamlaka hiyo na kanisa kuwafundisha watu, kuwaongoza watu. Na Yesu anasema kwamba basi watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Katika mstari huo nataka kusema hivi kwamba pengine pale ambapo utaona kuhani wako, mchungaji wako pengine ametereza, usimwangalie yeye sana, angalia yale anayokufundisha. Ninachotaka kusema ni hiki kwamba mafundisho yako pale pale. Ni wazi mtu utakuazika kutokana na mfano wangu mbaya, kwa sababu matendo yanasema zaidi. Lakini usikuazike kiasi kwamba mfano ukaacha dini au ukahama dini kwa sababu pengine ya matendo yangu. Mimi ni binadamu. Usimwache Mwenyezi Mungu, kwa sababu kanisa hili ni la Mungu na sio la kuhani, na sio kwamba linamilikiwa na mtu fulani. Kwa hiyo bado muyafuate mafundisho yanayotolewa na makuhani wetu, ni mafundisho mazuri. Labda pale ambapo sasa utaona anafundisha kinyume kabisa, mfano anasema ua, mfano anasema zini,
Mfano sema tenda ubaya. Hayo ni mafundisho tofauti na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama inafikia hatua hiyo, basi huyo huyo kuhani tusimtii, twende kinyume chake. Kwa hiyo tuwashauri la kwanza, la pili tuwaombe, lakini tusikie yale wanayotufundisha. Na hata kama pengine wamekengeuka wao, lakini tuyafuate mafundisho yao kufuata mfano huu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu kingine cha msingi kabisa ni kile ambacho tumekisikia mistari ya mwisho kwenye somo la Injili. Aliye mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na yote atakayejikweza atashushwa au atadhiliwa, na yote atakayejidhili atakwezwa. Yesu hapa alikuwa anawafundisha wanafunzi wake wasifuate mfano wa Mafarisayo. Wawe na unyenyekevu katika maisha yetu. Tunapotaka kuwa wakubwa, ukubwa wetu ule uonekane katika utumishi wetu. Si katika kuwa kuona kwamba mimi ni mkubwa basi kila mtu anione, na hapana, katika utumishi wetu. Lakini tumalizie na kitu kingine cha muhimu sana. Mnafahamu kadiri ya mafundisho yetu pale tulipobatizwa, tulifanywa kuwa makuhani, manabii na wafalme, na sisi ni makuhani. Kwa wewe mahali ulipo, wewe kama baba au mama au mkuu wa familia, wewe mahali ulipo kama unapofanya kazi, wewe kwa ubatizo wako ni kuhani. Sasa fundisho hili nalileta kwako. Je, ukuhani wako ukoje? Mahali pa kazi unapofanya kazi, watu wanaweza wakakuona kwamba wewe ni kuhani. Kwani ni wazi kama mimi ukuhani wangu ni wa sasa ni wa kisakramenti, ni wazi. Lakini kwa ubatizo wetu wote tunapata ukuhani ule. Sasa wewe unaishije maisha yako ya Kristo? Maki na wewe ni kuhani kwa ubatizo wako. Watu wanaweza wakaona fulani huyu ni mwalimu anafundisha vizuri. Tunaweza tukaona ukuhani wake, matendo yake, tunaweza tukaona matendo yake ni mazuri sana. Kila mtu alipo ajitafakari na ajiulize, maisha yangu ni ya namna gani? Lakini tumalizie kwa kusema kwamba kwenye ile somo la pili linalotoka waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya pili aya ya 7 na ya 9 na mstari wa 13, mtume Paulo anawaandikia Watesalonika akisema kwamba ndugu zangu, tulikuwa wapole kati yenu kama mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu bali na roho zetu pia. Walijitoa kabisa kuhubiri neno la Mungu kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Neno la Mungu kuwahubiria, waliona ni watu ambao ni wapendwa wao. Maana ndugu, mnakumbuka tabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi sije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi injili ya Mungu. Kwa sababu hiyo, naomba hili sasa, nasema hili sasa la msingi. Kwa sababu hiyo, sisi nasi tuwamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata ile neno la ujumbe wa Mungu mliolisikia kwenu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu. Neno la Mungu mlipokea sio kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu wake. Tunachotaka kusema ni kwamba neno la Mungu lilipokewa. Hawakulipokea neno la kina Paulo kama wanadamu tu, waliona neno la Mungu. Na ndicho nilichokuwa nakisema kwamba makuhani wasikilize maneno yao, mafundisho yao mazuri, na mtuombe. Hata tukipotoka hapa na pale, basi mtusaishe, mturudishe kama ambavyo tumekwisha kusema. Nikutakie neema na baraka, tuombeane. Na kwa mwezi wa 11 ni mwezi wa kuombea marehemu. Kila mmoja ameisha fiwa, lakini tuwe na ukarimu hata kuombea wale marehemu ambao hatukuwafahamu. Tuendelee kuwaombea hao ili siku moja tuweze kuwa pamoja huko mbinguni. Nikutakie Jumapili njema, nikutakie wakati mwema, na Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.